Bana, moja kati ya taarifa kubwa sana hadi hivi sasa ni kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga, timu ya wananchi ama timu ya mabingwa wa kihistoria Young Africans. Tunaona hadi hivi sasa wakiendelea sana kufanya mambo makubwa sana usani katika swala zima la soka, na huku akiwa na nia kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba wanafikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Lakini moja kati ya taarifa ambayo ikiwa imeweza kutufikia hivi punde ni taarifa ambayo kwa upande mwingine si njema sana usani, kimuhusisha kiungo hatari sana. Huyu si mwingine, anafahamika kwa jina la Aredi Aucho kutokea kule nchini Uganda. Ni miongoni mwa kiungo mkabaji matata sana ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Yanga. Kiukweli tumeweza kushuhudia kwamba uwezo wake umeweza kudhihirishwa, na hii basi kupitia jambo hilo la uwezo wake tunasema ya kwamba Aredi Aucho ni bonge la kiungo, na anapokaa kwenye nafasi yake hiyo basi tunaona Yanga Sports Club katika mashambulizi ya mechi zozote zile tunaona ikiwa inafanya mashambulizi makubwa sana, na timu tunaona ikiendelea sana kupanda kulingana na jinsi ambavyo Aredi Aucho na wachezaji wenzake muungani kwake umekuwa uko kwa pamoja. Lakini kwa taarifa ambazo kuhusiana na mkanganyiko ambao umeweza kujitokeza hivi karibuni kuhusiana na mchezaji huyo mwenye uraia wa kule nchini Uganda, Aredi Aucho, kwa taarifa kamili ipo kama hivi. Imeelezwa kuwa hadi hivi sasa kiungo mkabaji wa klabu ya soka ya Yanga Aredi Aucho yupo kwenye sintofahamu kubwa sana na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga. Imeelezwa kuwa mchezaji huyo huenda basi mwishoni mwa msimu huu tutamshuhudia akaondoka, na hilo imeelezwa kuwa kwamba Aredi Aucho haelewani vizuri na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kutokana na kutoweza kukizi yale mahitaji ambayo aliweza kuyaita. Tufahamu ya kwamba hapo awali siku za nyuma ilielezwa kwamba Aredi Aucho aliweza kuahidiwa vitu vingi sana na klabu ya soka Yanga, na hadi hivi sasa imeelezwa kuwa bado vitu hivyo havijaweza kutimiziwa. Lakini pia kuna migogoro mbalimbali ambapo hadi hivi sasa licha haijaweza kuwekwa wazi, lakini kuna uwezekano mkubwa sana kwamba Aredi Aucho akaondoka ndani ya kikosi cha klabu ya soka Yanga kutokana na kushindwana na klabu hiyo. Lakini pia imeelezwa kuwa mambo ambayo yanayoleta sana sintofahamu ni kuhusiana na makubaliano ya kimkataba, ambapo hadi hivi sasa ndio umekuwa ni mgogoro mkubwa sana. Lakini pia tuamini ya kwamba kuna mengi sana tutakaweza kuyashuhudia, na basi mwishoni mwa msimu huu kwa taarifa ambazo tumeweza kuzipokea kwamba Aredi Aucho huenda akaondoka kabisa ndani ya kikosi hicho cha klabu ya soka ya Yanga kama vile ambavyo iliweza kuarifiwa zaidi. Je, nini hasa maoni yako kuhusiana na taarifa hii unavyoona? Wewe ni shabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Yanga ama ni mdau wa soka? Je, ungetamani kumuona Aredi Aucho akiondoka ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Yanga au aweze kusalia? Lakini pia una ushauri gani hasa kwa uongozi wa klabu ya soka ya Yanga? Basi kuhusiana na kiungo huyo hatari sana, tumeona uwezo wake ameweza kuonyesha usani ndani ya kikosi cha Yanga. Kiukweli tumpe sana kongore Aredi Aucho kwa uwezo wake ambao aliweza kuonyesha. Kikubwa basi tukwambie endelea kwa nasi kwa habari kemkem, na mengi sana tutakuletea hapa mara baada ya taarifa hii. Basi tazidi sana kufuatilia ukweli wake upoje. Lakini kwa taarifa kamili kwamba zinasema kwamba huenda Aredi Aucho ataondoka ndani ya kikosi hicho cha klabu ya soka ya Yanga. Na sio tuna mengi zaidi kusema, asanteni, kwaherini, bye. Kipo Online TV ni chaguo la wengi.